Ujuu mwenye ule askari alinigonga mimi namuonaga tu anafanyaga kazi. Anakuaga kazi kama kawaida. Juzi amekuja ba. Eh? Wewe ufanyaji. Eh, mimi sifanyagi kazi. Na mimi nilikuwa naenda kwangu. Hata kabla nigonga sasa hivi bibi yangu ameenda. Ule alikuwa ananisaidia. Sasa kama sina pesa hata nguo siwezi kuliwa. Pesa yangu ndio na nakujaga kuomba na nikikosa kupatiwa mimi hata saa zingine natoka kutoka Githurai hadi town miguu kajana nilifanya hivyo hata chakula mimi kupata inakuwa ni shida. Hii serikali yetu ndio inafanya kazi na kibua na ninigonga nilikuwa nimeacha bike base. Mimi mnanijua nyinyi wote, mimi ni watu wa nduthi. We kanado hujo we galo ya ni ile modo wa nduthi bas mimi na nakuwa mtu wa bike uta ile la kile ameniali bas niko na kuwa mabao kaniambia na wewe una una ah niko zaya sana jua ni kama naibu yangu anaharibu sasa. Hii plaster niliambia nitakaa nayo miezi 3. Hii plaster amenikunja mara mbili, amenikunjia hapa na hapa. Hii plaster nakaa nayo miezi 3. Sayo miezi 3. Ini mwezi ya kwanza sijalipa nyumba. Ndio ni yeye huyo ananitisa. Mimi mwenyewe mimi ya kukula napata tasida. Eh? Na kama angenifanya hivyo, mimi niko natoka hapo niko na pesa zangu. Dima au dena pia. Ndio kinyaka muli mureda kete mungurire. Akaino kagwa kode na pia. Hoine koko wega. Ukajora gikuria no kinyine. Alifanya hivyo na madharau na aje kile huko. Ni alamenya gatoro. Aje dangani kene kuwa zaidi hai kire bia isi wa dia dia ge mana matano. Ko te muno ala di sana na di dadi. Ala hore na fundo ki go toine go akwa. Eh? Ah hore akato pistola, ali do pistola, ali do pisto juzi. Date zi akato pisto. Aka kunja kaniwe kire hivi. Alifanya hivi. Ni mlikuwa alifanya hivi kama nimemwangalia hivi akapiga kwa masikio hata hii masikio sasa isikiagi. Mimi niko na si ndio ndio alifanya si ati ni uongo, hiyo ni kweli na haki. Akiambia kumwona tia zai gada leo uliani zazi nimeguo alipo atira na hao mbele akaliona na hapo mbele akaniambia si hata ili ukiniambia ni mimi nimekufanya hivi ni kila siku niko nakupatia 500. Sasa mimi ni hata nilifanya hesabu yake. Mimi nikaona ya dada hata viazi kumsaidia kukaa ile unapatanga ukiwa kwako. Na ile maisha nakaaga. Ni utangu mia nianguze. Unaona? Unaona? Mimi ana nimeuza vitu zangu zote za nyumba. Sasa hii nimeacha kaa bure. Juzi nikauza. Ana vitu zangu za nyumba nauza na bei rahisi. Juu niko na shida. Juu ukiwa na shida hakuna kitu uwezi kufanya. Utaona kuraga mbuzi zake za hizi za zile yako na shida. Azile yako na shida. Eh? Sasa nikauza baka hiyo ufa yangu, nikuwa nimenunua pesa mingi, niliuza kitu 3, nikuwa nimenunua nanza au zaidi. Mimi ana kwangu kwa nyumba kunaga kitu hakuna, baka lisidi, kila kitu iko nayo. Sasa hata, jana nilikuwa nafikiria niuze hii kitanda ama nifanye nini. Juu mimi nakaanga hapo na jana, si ndo, sasa nitafanya nini. By the way, hawa. Yeah, he's gone. He's gone and I'm not going to accept another. Thank you so much. I really appreciate it. Yeah. Thank you. Maybe Buddha is in the watu wamekufa, ruka wametuua, uchumi ni mbaya, kwanza wanaanza kupata mambo yao hawanyeshi kidogo. We don't have to tolerate nothing with this guy. We are tired. Easy, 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 easy,
Unaona wapi stadi? Ndio tu. Ndio tu na kwa nini na kuangaliana. Ba hii chance labda ume mention kwanza na nimeona sitati. Bada pesa mingi akanipepeleza hapo ndio nikupatia yake 500 kila siku hii mkono ni usika.